Wewe mzee vipi? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaibaje muhogo bwana? Mwanangu nimefulia, natafuta futari babu. Futari tafute hivyo. Wewe kama unataka kutafuta futari, kwa upigie umwambie mwenyewe muombe futari. Sio vizuri boshe wangu, sababu huu ni mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, sio mwezi wa kufanya matendo machafu. Wewe unakuja hapa unachuma muhogo wa watu, meta nguo na kuona pita pale barabarani bana naona vipi jamaa? Sasa unajua kama muhogo sio kwako. Oh, itabia iache shehe wangu, isitabia si nzuri ya kuuza muhogo wa watu. Ni vizuri uende pahali mwenyewe muombe bana, nimekatiwa leo kupata futari. Umefahamu shehe wangu eh? Kwa huu ndio mwezi wa kuchuma, sio mwezi wa kuiba muhogo wa watu. Ah, oya mwanangu nimepitikiwa tu. Si unajua jua kali, alafu sio futari ngumu ndio ilikuwa kidogo nimekuja kuchukua ile 21 nikajisaidie kule nyumbani. Wangu riski itafute hivyo, uone vizuri kwende kwa mwenyewe kamuombe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba fa zati inna dhikra tanfa ulmu'min. Kumbusha, hakika ukumbusho itamfaa mwenye kuamini. Koshe wangu, mimi nimekuja hapa, nimekukumbusha jambo la heri. Nifuate mwenyewe, umuombe na nina imani atakupa mwenyewe. Haya inshallah, wewe bwana inshallah. Haya inshallah. Come with it. Come with it.